salamu. Ni mkombozi wa ng'ambo. Amejaribu, amejaribu, amejaribu. Finally he scored for Taifa Stars. Goal for Tanzania. Goal for East Africa. Oh, Ibrahim Konde ameshangaa tu pale. Dar es Salaam ni ya blue. Dar es Salaam ni ya blue. Look at that. Iliwekwa kwa faila sufi. Akafaint. Akamwekea Mudathiri Yahya. Zanzibar Cricket. Msuma kapiga diving header. Akaogelea ndani ya swimming pool ya Benjamin Mkapa. He is a hero. Pimpin Musa Kamara Spiderman. Amekwenda tu. Hana cha kufanya. Amesimama.